Kwa jina naitwa Neema. Mabinti Centre is a training center. We train the women recovered after fistula surgery. The aim is to empower the women. So Mabinti Centre, it started 2007, and we are the one who started together with the trainings, with the center. In Mabinti Centre, we have three categories. We had beading, printing, and sewing. A part of this also, we teach them life skills, business skills, and English lesson. Because when they are doing business, they sometimes have to know even how to price, to be able to say the price. That's why we try to teach a bit how to the introduction of English. Kwa jina naitwa Rehema Zefania. Nilijiunga na Mabinti Center mwaka 2012. Nilisoma mwaka mmoja Mabinti Center, nikamaliza mwaka huo 2012. Nilibahatika kubaki hapa Mabinti kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi. Huwa nafundisha CCBRT siku ya Jumatatu, naendaga wodini kuwafundisha wagonjwa wa fistula. Kwa hiyo wanawafundisha kufuma vitambaa, soksi, kofia. Kwa kweli huwa wanafurahia na hiyo huduma ya kufundishwa, maana wengine huwa wanapokaa pale odini wanakuwa na mawazo. Kwa hiyo pale ninapowafundisha kufuma, angalau wanapotezea mawazo, yani wanaachana na kuwaza mambo ya nyumbani, wengine wanawaza watoto nyumbani. Kwa hiyo nikawafundisha kufuma kidogo wanafurahia. Kwa jina naitwa Neema Mkinga, nina miaka 35, nina watoto wawili. Mwaka 2013 nilipata ujauzito ambao ulinipelekea kupata fistula. Matibabu ya fistula nilipata CCBRT. Baada ya kumaliza matibabu ya fistula CCBRT, nikapata chance ya kuja Mabinti Center kufanya mafunzo ya mwaka mmoja. Hata hivyo, kituo kinaleta jitihada kubwa sana katika changamoto za watu wanapokuja mwanzo kwenye mafunzo, wanakuwa wenye huzuni sana. Hata mimi nilipokuwa nimefika hapa nilikuwa mwenye huzuni sana, lakini nilishukuru kuona kituo kilitoa mafunzo, kwa sababu kinakupa mwanga upya na unakuwa kama unapata hali nyingine mpya, hali ya unyonge inaondoka, unakuwa mwenye furaha na kujiona kwamba na wewe ni mmoja wa wenzio ambao wako mtaani. Kwa sababu shida ya fistula, ugonjwa wa fistula una changamoto nyingi, kwa sababu unakuwa kama kisaikoloji umeathirika. Kwa kituo kama kituo, tunashukuru sana kuwepo kituo cha Mabinti Center, kimetuwezesha wamama kuwa wapya tena, kuwa kujiamini, kuwa wenye nguvu na kuweza kujitegemea wenyewe. Thank you.